iko sawa? Eh, sasa mada leo iko very clear. Gachagua anafaa aende kesho. Gachagua anafaa aende kesho. Tumeona wabunge wengine wa Central wanaanza kujiondoa. Wanaogopa hiyo moto. Tumeona wabunge wengine wa Wiper wamesign watatu. Na tumeona hiyo motion imeletwa na nani, anaitwa nani, Mutuse? Mwengi wa Kibwezi. Ambaye kwa bahati mbaya ni Mkamba. So hapo mahali shida iko ni kwamba Kalonzo alisema huyu jamaa asiende na akainstruct bunge wake wapige no. So mimi na wasiwasi. Je, bwana Gachagua kwa vile alikuwa na mpango na Kalonzo, wanaweza fikiria kwamba je Kalonzo alikuwa na wada? Kwa sababu yeye ameleta emotion. Elhali kuna wabunge wengi wangeleta emotion. Kwa vile wabunge wengi wa Wiper au kutoka hiyo Eastern watapiga no. So mimi nasema ya kwamba ndugu zetu wa Wiper kwa jumla, jikazeni tuondoe Gachagua ili kiwanja ibaki level. Mkiwaacha ndugu zetu akibaki pamoja, Ruto na Gachagua, siasa haina chuki, jamaa anaweza patana tena kesho. Ndio maana sisi tumuondoa ili Kalonzo apate rais. Lakini nashangaa ndugu zetu wa Wiper waoni. Mnataka wabaki ndio waendelee kuungana tena? Manake watasameana. Bwana Spika, natukanwa huku na ni Msomali moja kwa watu 7,000. So mimi nasema kwamba ndugu zetu wa Wiper tuungane, tungoe huyu mtu. Juzi naona wengi wanaojiwa, wengine walisema aende lakini aende wa. Kwa hivyo walikubali Gachagua aende. Lakini wakaweka aende waende wa. Tushapewa huyu mwezi mmoja. Si tu deal naye. Kesho tuletewe mwingine wa pili. Makosa iko wapi? So mimi sitaki kusema sana, manake time imeenda. Ndugu zetu wa Wiper, kesho pigeni yes, yes, yes. Ili UDA tuivuruge. Manake sisi ODM tukiingia mahali tunavuruga kila kitu. Ndio kazi yetu hiyo. Lazima tuhakikishe Gachagua ameondoka. Hiyo ndio ilikuwa agreement ya kwanza na Raila Amolo Odinga. Ondoe Gachagua. Ili mtu wa Central akiwa rais tena hapa ni 2062. Akitoka Mkamba anaingia Jaluo. Akitoka Jaluo anaingia Giriama. Na Giriama naye mnazana chukua kitambulisho. Siku zana hakuna kitambulisho mnachukua. Chukua kitambulisho. Mwe na voting power. Asanteni sana.